Shetani, ninakunenea lugha iliyo mpya kwa jina la Yesu. Unaachia uzao wangu kwa jina la Yesu. Unaachia ndoa yangu kwa jina la Yesu. Unaachia wokovu wangu kwa jina la Yesu. Unaachia maisha yangu kwa jina la Yesu. Unaachia watoto wangu. Nena hiyo lugha mpya, nena kwa jina la Yesu, nena kwa jina la Yesu. Vunja hizo lugha, vunja lugha za wanyama, lugha za mnyama, vunja kwa jina la Yesu. Vunja hizo lugha za kitawi, lugha zote, vunja kwa jina la Yesu. Nivunje hizo lugha. Kazana mpendwa, kazana hizo lugha zote zikavunjike, karama zote zikavunjike, hizo lugha ambazo hazijulikani zote zikavunjike. Wewe nena kwa lugha mpya, neno lenye nguvu. Mwambie Shetani unaachilia, mwambie unaachilia wokovu wangu, unaachilia maisha yangu, unaachilia kwa ajabu, kwa msaidizi wangu ni Roho Mtakatifu aliyenijaza nguvu. Kuanzia leo hautaniweza, kuanzia leo hautaweza watoto wangu, kuanzia leo hautaweza maisha yangu, kuanzia leo hautaweza kanisa, kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu. Maana neno linasema kwamba hata nikinywa kitu cha kufisha wala kitanizuru. Kwa jina la Yesu inaondoa hiyo sumu walioiweka ndani ya mwili wangu, ikageuka ikawa magonjwa. Hiyo sumu walioipanda ndani ya moyo wangu ili nikae na chuki, ili niwe mlevi, ili niwe mzinzi, hiyo sumu ninaiua kwa jina la Yesu. Hiyo sumu walioipanda ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu kuanzia leo unakuwa na afya, wala magonjwa hayatagusa tena. Nenda ukaondoa hiyo sumu, ondoa hiyo kwa damu ya Yesu. Ondoa sumu walioipanda ndani ya mwili wako, ondoa katika jina la Yesu. Hiyo sumu walioipanda ndani ya roho yako kwamba Yesu sio Bwana, mwambie hiyo sumu ninaivunja kwa jina la Yesu, ikaharibike hiyo sumu. Yesu ni Bwana, tena ni mwokozi wangu, hakuna yoyote. Hiyo sumu walioipanda kwamba sio kanisa, kuanzia sasa hilo ndio kanisa langu. Hiyo sumu walioipanda kwamba huyo sio mume wako, kuanzia leo huyo ndio mume wangu katika jina la Yesu. Hiyo sumu walioipanda kwamba huyo sio mke wako, kuanzia sasa huyo ndio mke wangu. Tamuka, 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 tamuka. Tamuka, tamuka na tamuka. Anasema kwa jina la nimekataa pepo. Itamuka pepo. Niambia wewe utaweza katika jina la Yesu. Sumu ya kichawi, ya tena nimeka.
Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Kwa jina la Yesu ninakanyaga hiyo nyoka. Kanyaga huyo nyoka na nguvu zote za adui. Nione unakanyaga kabisa. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga katika jina la Yesu. Kanyaga nyoka na nge, nguvu zote za adui. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga hizo nyoka. Kanyaga nguvu zote za adui. Kanyaga nguvu za uchawi. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Nguvu zote za adui katika jina la Yesu. Nazikanyaga nguvu zote za wachawi. Na kanyaga magonjwa yote. Na kanyaga umaskini wote. Ninakanyaga hiyo mikosi yote. Ninaikanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga nguvu zote za adui. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga wachawi. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga hizo nyoka za kichawi. Kanyaga kwa jina la Yesu. Nyoka za mizimu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Nyoka za matini. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga hizo nyoka. Kanyaga hizo nyoka. Nyoka za kichawi. Nyoka za waganga. Nyoka za ushirikina. Kanyaga kwa jina la Yesu. Nyoka. Kanyaga kwa jina la Yesu. Nguvu zote za katika jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga hizo nyoka za kichawi. Nyoka za waganga. Ushirikina wote. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kanyaga. Ninakanyaga kwa jina la Yesu. Amen. Nimekombolewa. Na damu ya Yesu. Nimekombolewa. Na damu ya Yesu. Nimekombolewa. Na damu ya Yesu. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Inua mkono wako juu mbinguni. Sema kwa jina la Yesu. Ninapandisha damu ya Yesu. Ninaitoa Kalvari. Ninaichanganya na ardhi yote. Katika pepo zote za dunia. Inajaa damu ya Yesu. Ninaipandisha damu ya Yesu mpaka kwenye anga langu, kwenye anga la huduma yangu, kwenye anga la watoto wangu, kwenye anga lote la Tanzania, anga lote la pepo zote za dunia. Inaiteka dunia nzima. Ninasambaza damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ninaigeuza ikawa bendera, ikapeperuke magharibi, mashariki, kaskazini na kusini kwa jina la Yesu. Achilia hiyo damu ikasamehe. Damu ya Yesu ikaleta uzima. Damu ya Yesu ikaleta ukombozi. Damu ya Yesu ikaleta ulinzi. Hiyo damu ya Yesu ikawe moto kuanzia sasa. Hakuna mchawi wala jini wala mzimu wa kutuka wa kuruka katika anga hili lote naliteka kwa damu ya Yesu. Anga hili nazungusha damu ya Yesu ya ukombozi. Inaleta ulinzi, inaleta uzima, inaleta afya. Damu ya Yesu inarudisha inyanyota, inarudisha huo utajiri, inarudisha ndoa yako, inarudisha watoto wako, mafanikio yako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Unaposhiriki na Roho Mtakatifu, hakikisha una uhakika kwamba kila ninalolinena niliambiwa kwa jina la Yesu nitatoa pepo. Yesu sio hajawahi kuongea uongo. Tangia Yesu yote tukisoma katika maandiko aliyoyatabiri kabla sisi hatujaiona hii dunia. Tunayaona katika maandiko. Lakini yanatimia mchana na usiku. Amina. Ukisoma katika kwenye kitabu cha Timotheo. Haleluya. Timotheo wa pili. Haleluya. Sura ya ngapi? Ya 3. Anasema maana tu wanadamu nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za nini? Za hatari.
Okay. Yeye anasema nyakati za mwisho itakuwa nyakati za nini? Maana hatari inatoka wapi? Anasema maana watu wote watakuwa watu wa kujipenda na kupenda fedha, kupenda anasa, kujigamba mimi na mali, kujiona wa samani, mweza kafai, kuona ukatili, hautatuweza kuwasi, unaomba uchaguzi, wanafai, wakati wana mnene hafai, ndio anafai sasa. Amen. Yalitabiriwa zitakuja roho ambazo zitakuwa na hatari, zitakazodanganya ulimwengu. Watu wote watategemea fedha, watu wote wataona fedha ndio Mungu wao, watamsahau Mungu, wataona fedha ndio Mungu wao, ndio Yesu wao, watamthamini kama Yesu, watamwona kama hafai, bali fedha ndizo zinazofaa. Wazazi na anasa. Amen. Anasema watu hao hawatapenda hata kwao, watakuwa nasi. Wanastuka huko kwenye laana, wanamkuta mtu na maisha yake anasi, wanaanza kumtangua kwa maneno yako. Yalitabiriwa, yalitabiriwa. Wanaanza kusumbua mwenzako, wanatamani fedha kuliko kumtamani Mungu, kuliko kumjua Mungu. Fedha ndizo zinazotawala. Sasa hivi mtu anakuambia kwa vingine tucheke, lakini katika hela yangu hamna kuna cha kucheka, asinisumbukwani hela yangu. Ilitabiriwa, tukasema kama Yesu asingekuja hizi hela tunazozishika hata kwenye kanisa tusingekuwa tunasema siku zetu. Kama Yesu asingekuja, watu wanakushika amri 10 za Mungu na sheria za Mungu. Soma vizuri katika kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 20. Soma vizuri pale fedha zinatakaswa. Na Biblia nisome nisije nikatoka hapa. Pepo anasema wamewadanganya. Kama Yesu asingekuja akafa wakamuua msalabani, maana yule mwanajeshi general ambao ni jemedari mkuu wa vita komando